Zuu, mtoto mrembo, unapendeza eh? Duka kubwa, maisha safi. Lakini kaa ukichambua hizo pesa zinazokufanya ni nyinyi mupendeze, pesa ambazo mnalingia, ile ni mali yangu mimi, na nilishatoa ahadi kwa kusema mimi pesa yangu haiwezi kupotea kizembe. Alafu nyinyi mnatumia pesa yangu mimi, hamjui mimi nimeipata wapi, na wala kazi ninayofanya mimi nyinyi hamjui. Imefikia kipindi mimi naishi kama kidigidigi huku polini kwa pesa zangu mwenyewe. Alafu leo kaka yako anakuja kunifanya mimi vitu ambavyo vya kipumbavu. Sasa basi, kama alikuwa ajui ninachokuja kukifanya hapa sasa hivi, ndio itakuwa salamu kwake. Joni dada, wewe ndo unobaki hapa muda mrefu sana na Zuu. Kwa hiyo kuadibikiwa kwa Zuu itatokana na wewe, na kufanikiwa kwa Zuu pia itatokana na wewe. Kwa hiyo unachohitaji ufanye kila kinachowezekana ili Zuu aweze kufanikisha dhamira yake, sawa? Kwa sababu kama hivyo unavyotuona, wana familia tupo wawili tu, mimi na wewe na yeye. Basi kwa Zuu mimi hawezi kuharibikiwa, na isitoshe anasikiliza sana kila ninachomwambia. Kwa hiyo hawezi kuniangusha. Zuu! Zuu nini? Zuu! Zuu kuna nini? Zuu nini tena jamani? Kwa kufinya ndo kama kufanya hivi kwa familia yangu mimi, usi. Kaka, kama anakudai mrudishie pesa zake. Mimi kufinya ni dai. Kama akudai ule chizi mwandazi mwana akili angalau kuja kumjeruhi. Swala la pesa, mimi nakufinya ilikuwa ndani ya makubaliano, lakini ilikuwa sio deni. Lakini kwa sababu ukashamua kutangaza vita katika familia yangu mimi, sawa. Hamna noma. Sasa unaenda wapi tena huko? Dada wewe nisubiri. Sawa. Fresh, okay. Any fresh, yani? Sikiza mjomba. Yani wewe kufinya mimi niko na kuheshimia kishenzi. Alafu mimi niko na kuchukua kama ndugu yangu kutokana na msala ambao mimi umenipa. Lakini kwa mazingira kama haya, yani mimi naona wewe urafiki wenyewe udugu wenyewe ufe tu fresh. Kiukweli kabisa mimi swala la undugu nilishaua toka siku ile kwani. Mimi undugu na wewe nimeua. Baridi. Na wewe ukiniambia swala la dadako, mimi kumfanya hivi dadako, hii ni picha. Lakini picha kamili sasa. Ndio mimi nakuja nalileta. Hata wewe mwenyewe uniambie kitu. Mimi nakwambia kitu. Unasemaje kwani? Kwa sababu mimi kwa wewe. Sio niambia huyu. Mimi habari za kumisikiliza wewe, sikiliza bwana. Sikiliza mwanangu. Ah, kupiga bwana. Chao sasa.
Je sasa kama kwa kwa ni mwanaume. Pumbavu wewe. Sio dada yako hata wewe mwenyewe uniambi kitu. Wewe mwenyewe mimi nakuona kama yule dada yako. Mwandazimu wewe. Na unaoje kuniletea misalau? Pesa za kwangu mwenyewe leo uje kuniletea salamu mtoto mdogo. Sasa nasemaje? Hii ni trailer. Picha kamili bado mimi nahakikisha paka naua mtu. Ndoro yangu italizika. Pumbavu nyinyi. Unaona nikuja kuleta mia pesa tena unakuja nyumbani kwangu. Rudia tena uone sasa. Mwandazimu wewe. Bwanako mimi nataka kunipa hela zangu. Nataka ukitoka hapo ukamwambie mjinga mwenzio anipe pesa yangu. Mimi naongea na wewe namshikia kiuno mimi wewe. Njoo hapa. Unakuja huko. So umefanyaje? Mimi naongea na wewe kwa nini unakaa kimya? Kwa maana wewe upo kama bwanako au sio? Mimi nimefanya nini dada yangu? Hebu inuka hapo usinisumbue. Nuka, danu, nitoka hapo ukamwambia kabisa. Jamani, mimi ni sasa. Nakuumiza ndo unaniambia nini? Usiletee mapozi. Mimi nimefanyaje? Sio umefanyaje? Sasa nakwambia vipi? Ili ni trailer. Kamwambia kabisa huyo malaya mwenzio. Tumeelewana? Kwa kusema mimi bila kunegea vyangu, nitakachokifanya kijiji kizima hiki wataniona mimi sio mtu mzuri. Pumbavu nyinyi. Unakuelekea wapi sasa hivi? Na unafanya nini? Hivi yule mwanamke amekufanya nini? Mbona unataka kuvuka mipaka sasa? Mbona unaonekana ni mtu muonevu? Kakufanya nini yule binti yule? Hebu niambie alichokufanya haswa ni nini? Hivi madebe, hayo maneno yanatoka mdomoni kwako au vipi? Hivi wewe ujui yule mwanamke mimi kanifanya nini? Mimi sijakuletea malalamiko ya kuhusu bwana Kadei wewe. Umechukua hatua gani? Hatua zina taratibu yake, sio unakulupuka tu. Eh? Unakwenda ngazi kwa ngazi. Sio hivi unavyotaka wewe bwana kufinya. Sio hivi. Inabidi tufuate taratibu ili tufike lengo. Lakini wewe umeshaanza sasa unaanza kupiga wanawake, unaanza ndo nini maana yake? Ndo nini? Mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Siku zote lazima utambue kwamba jicho la mnyonge alikosi chozi. Na shamba la mvivu miaka yote utakuta nyasi. Sasa unachokifanya unataka kufikia pabaya. Unajua madebe, hii misemo yako ni ya kizamani. Wewe unazungumzia jicho la mnyonge, wewe unavonitizama mimi. Naweza kuwa mnyonge mimi? Mimi nina nguvu zangu. Shamba langu mimi haliwezi kuwa na nyasi. Sasa nakwambia vipi? Huo mwanzo. Huu ni nini? Mwanzo, yani moto nimeuasha. Huu moto wa tipa. Sawa. Sawa, lakini mimi nakwambia itafika wakati utajuta na utakumbuka hiki ninachokisema. Kwa sababu wewe kumbuka kitu bwege, yani mtu mjinga kama mimi nitakukumbuka vipi bwana? Kwa sababu wewe unaonekana kabisa unaegemea upande mmoja. Mimi sipo tayari kukusikiliza bwege wewe. Bwana kufinya. Mimi nakwambia vitu vyenye maana lakini ingawa unavipuuza. Ndugu yangu umejisahau bure. Ukishukuru kuokota shukuru na kupoteza. Na maisha ni kama gololi. Kuna muda unadema, kuna muda unaingia joda, kuna muda unaweka kila. Sasa wewe kudema imekuwa matatizo. Kuna watu wamenyuti. Jinga sana wewe. Haya bwana. Hivi mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Wewe na kufinya mna matatizo gani? Mimi sina matatizo na kufinya. Wala mna madai yoyote ambayo mnadaiana? Kikweli kufinya mimi yanidai. Kwa nini? Sasa kama yeye kufinya akudai, wala mna ugomvi wowote. Kwa nini jana anivamie mimi na kunipiga?
Kakupiga? Ndio. Tena yani amenifanyia fujo mpaka anataka kunimwagia maji. Kiukweli kabisa kufinya mimi anidai. Ila tatizo hapa ni tafsiri. Tafsiri? Ndio nini? Unajua kuna zawadi ambayo mimi niligewa nije kumletea. Na hii hiyo zawadi ndio inasababisha yeye atafsiri vibaya. Lakini usijali. Nisamee mimi. Haya nitayamaliza. Unajua usirahisishe tu. Kwa hiyo kuna zawadi ulipewa umletee. Haukumletea ndo matatizo yote hapa. Zawadi nimemletea. Sasa kwa nini ananifanyia mimi matatizo? Kama zawadi ulimpa, mimi unajua unanichanganya. Matatizo yenu nyinyi mimi asinifanye mimi nikose raha. Kama mna matatizo basi yamalizeni matatizo yenu. Sikia. Nisamee mimi. Tutayamaliza. Hivyo unarahisisha tu rahisisha vitu eh? Mimi sitaki kukosa amani mimi na naishi bila amani kwa sababu gani? Sawa, mimi nimekuelewa. Na maana nakwambia nisamee mimi. Mimi nitayamaliza. Sawa. Sawa. Ila kuna kitu kimoja. Kuna issue inabidi tuzungumze lakini nafikiri hapa sio mahala pake. Tukazungumze wapi tena? Kwa sababu hapa hakuna gari ambalo linaweza bali likapita likatupigia kelele. Hakuna chochote hapa kitakachokuwa kinatufanya sisi tusizungumze. Twende basi. Una matatizo. Sasa sikuzungumza. Kale yuko wapi? Ametoka. Amekwenda wapi? Unajua sikia nikwambie. Muda ambao niliotoa mimi, muda tayari umeshapita ujue. Kikubwa ambacho tunachotaji mimi nahitaji pesa zangu. Tumeelewana? Alafu mpango mimi nakuuliza afu unakuja kuniambia hayupo. Hayupo ameelekea wapi? Mimi sijui. Haujui ya? Sasa sikiliza nikwambie. Unajua mimi sina ubaya na wewe. Mimi nina ubaya na kaka yako. Lakini mambo unaotaka kujiingiza wewe ukae ukijua mimi muda wote nitakuja kukufanyia kitu hapa ambacho watu wote mimi wataniona mbaya. Tumeelewana? Kwa mimi nataka kujua pesa zangu napata sipati. Kaka hayupo ajaniachia pesa. Ah. Ajaniachia pesa. Ajaniachia mie. Wewe. Yangu. Mbona umefikia katika hatua ya mwisho kabisa ya watu wenye roho mbaya? Hii ni hatua ya mwisho ndugu yangu. Eh? Mimi naomba nikusaidie kitu kimoja bwana Kufinya. Siku zote watu wanasema katika msiba wa hasara matanga yake huwa ni kilio. Kuja kwangu hapa hiari nahisi kabisa kwamba hili litakuwa ni tatizo kubwa. Unamfahamu yule rafiki yangu Kufinya? Nafahamu sana. Yule Kufinya mimi ndo alionitoa hapa kijijini kunipeleka mjini na kunitengenezea maisha. Nashukuru kwa Mungu kwamba sasa hivi maisha nayo na maisha yangu yamebadilika.
Kilichonileta hapa kuja kuangalia ndugu jamaa na marafiki. Lakini baada ya kufika hapa tu ndio imekuwa zuruba moja kwa moja. Hapa ninavyozungumza mimi na makufinya maelewano hakuna kabisa. Sielewi kwa nini. Kanitishia vitisho vingi sana na kaidi mambo mengi sana mabaya kwangu. Kamjeruhi dadangu. Mimi mwenyewe ninavyozungumza kanikimbiza na panga kwake. Baada kwenda tu kutaka kujua kabisa kwa nini unafikia tu kama hii kanifukuza na panga. Sikutaka amani ivunjike. Kwa sababu kama mimi ningeamua kuwa mbogo, naye angekuwa mbogo. Mimi nafikiri kingezaliwa mauti. Nikaona sio vyema. Nikaamua kuja kwako mwenyekiti. Ikiwezekana. Kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wa kijiji hiki. Utuite au fanya chochote kile unachokiona wewe kitakuwa sahihi. Tukalishe chini. Tulizungumze swala hili. Mimi nahitaji amani mwenyekiti. Niseme tu mwanangu, ulizungumza yote mimi nimesikia. Kiukweli nitakachokifanya mimi kama mwenyekiti, mimi nitaandaa barua ya wito. Tutamwandikia barua kufinya, tutainisha mundani muda na siku, tukutane hapa sote tuyazungumze haya na imani atakwisha mwanangu. Sio umeelewa? Sawa, mimi nimekuelewa. Ila fanya hima. Kwa sababu yale huko tunakokwenda huko, huko tunakokwenda huko ni kubaya zaidi kuliko kule tulikotoka. Mnyonge mnyongeni yake mpeni, nitafikia kipindi mimi sasa mimi nitachoka. Na nikichoka mwenyekiti, mimi nakwambia kabisa. Ili kama nilitilia mkazo ile. Sasa baba sio na wasiwasi. Kama yeye kanitufukuza na panga, mimi natia kibanda chake moto. Yangu kwanza nipenda kutoa shukrani kwa uwepo wetu leo tukiwa wote wazima wa afya. Lakini la pili nimshukuru bwana Kufinya kwa kuitikia wito kufuatia barua yangu ambayo nimeituma kwako. Na kiukweli kwamba barua hii nimeituma baada ya kupata malalamiko kutoka kwa bwana Kadei zidi ya kile ambacho alichokielezea kuhusiana na wewe. Lakini sitaki niwe msemaji, bwana Kadei mwenyewe ataelezea kwamba nini kilichomkwaza mpaka kufikia hatua kuleta malalamiko kwangu mimi. Bwana Kadei karibu. Mimi mheshimiwa ndio yale tunataka kukwambia. Sasa labda yeye. Kiukweli kabisa mimi nina kila sababu za kumchukia huyu. Huyu sio binadamu. Huyu sio mtu kama unavyomuona. Kwa sababu mimi nimetumia gharama zangu kibao. Wewe mwenyewe mwenyekiti unajua huyu nimemtoa kijijini kumpeleka mjini, kafikia nyumbani kwangu mimi. Nimemtafutia biashara msingi, nimetoa mimi hela yangu. Lakini mimi baada ya kupatwa na matatizo tu ndio anifanyia haya. Kweli anifanyia haya? Baada mimi kupatwa na matatizo? Kweli? Hivi mwenyekiti, mtu ambaye unamthamini kama ndugu yako, una yani umejitoa kwa ajili yake, wewe unapokuwa na matatizo anakuletea zawadi kama hii? Hebu shika mwenyekiti, kama hii anakuwa na maanisha nini? Hii si dharau au kwa sababu mimi nguo zangu zimechanika? Kiukweli nakwambia mtugu mwenyekiti, mbele yako na wewe uwe shahidi, kwenye maadui zangu mimi duniani huyu ndo adui yangu namba moja. Na sitegemei kama ipo siku mimi na huyu tutakuja kukaa eti kwenye kikao kama hiki tukazungumza. Hapa nimekuja kwa ajili ya heshima yako. Na light kama ningejua huyu mbwa yupo, mimi hapa nisingekuja. Nisingekanyaga ndugu mwenyekiti. Hapa mimi nisingekanyaga. Bwana Kufinya, mimi nimekusikia.
lakini siku zote wasio nasemaje wanenapo wawili unaona wanaweza mkwazamu. Mimi leo ushaongea nitoe nafasi hii na huyo bwana Kadei aelezee. Bwana Kadei, umemsikia ndugu yako alichokizungumza? Mheshimiwa mwenyekiti, kufinya mimi rafiki yangu, kufinya mimi ni ndugu yangu, lakini hapa tulipofikia tofauti na vile ambavyo mimi zamila yangu ilivyo. Tulipofika mjini, kufinya alionyesha njia zote ambazo yeye alipita. Nilichagua biashara ambayo yeye alitoa mtaji, akanichukua akaniambia biashara tufanye hivi hivi, akanipeleka kwa mtaalamu. Tulipofika kwa mtaalamu, mtaalamu akafanya kile alichokusudia na kweli biashara zangu mimi zikazi naenda vizuri. Lakini yeye sasa katika biashara zake zikaanza kuingiwa na misukosuko. Ikapelekea huyu mjini kukimbia. Hapa ninapozungumza kila sehemu mjini anatafutwa. Hapo ndo nikaona kwa nini sasa mimi nisiende kule alikonipeleka yeye kwa mtaalamu ili kujua tatizo lake ni nini? Wewe bwana wewe. Nyinyi mnafanya unjurutu bwana. Mwalimu. Ah, unaleta unjurutu. Hapana mwalimu. Kwa sababu yule ndugu yako yule tulishamgengea. Tena alingengewa na mtoto ya majini kwamba hivi ukileta unjurutu tu wana kupeleka shikundu juu. Hey. Mimi nakusaidi. Lakini nakusaidi kwa majaliti wana. Kwa majaliti. Ninakupa kitu kimoja. Tena ninachokupa ni uchi kidogo. Umeona hii? Umeona hii? Hii bwana hii wanafanya nini? Sasa bwana hii. Unataka kumpati yule mwanadamu. Ukishampati mwanadamu, mwambie hivi. Ninakupatia hii kama zawadi. Unanielewe? Usimgenge chochote. Mwenyewe atakumbuka bwana. Kwa nikimpa tu hii hela. Wewe bwana, wewe mbali bwana. Unuelewe? Liganga atakuza kila sokolo. Wewe mwanadamu. Una kingine cha kuningenge? Lakini ndugu yangu alinitafsiri mimi vibaya. Umemsikia mzee alivyozungumza? Sio na swasi funguka baba. Upo kwa mwenyekiti hapa. Mimi ndio mzee wa busara. Kweli nimemsikia rafiki yangu.
na hata hivyo Hiyo ndugu mwenyekiti, nilikuwa na kuomba wewe kwa heshima na taadhima. Bwana Kadei, naomba unisamehe. Mwenyekiti, naomba uniombee msamaha kwa Kadei. Kiukweli mimi nilikuwa sijui ninalolifanya. Mimi nilikuwa najua kama wewe uelewi, lakini kwa sababu ilikuwa tayari ishakuwa too much, sikuwa na budi na mimi kufanya kile ambacho unataka kukifanya. Mimi nimekusamehe kutoka moyoni kabisa. Mimi nashukuru sana wanangu, kwa sababu siku zote binadamu wanapotendiana maovu ni sifa kubwa sana kusameheana. Na hii ndio hata maandiko ya vitabu yanavyozungumza. Kwa mimi nashukuru sana kwa nafasi ambayo mmeichukua. Sikutegemea kwa vijana kama nyinyi kwa wakati wa setu kuwa nao. Ah, mimi nasema nashukuru sana kwa hilo. Kwa ili kudhibitisha hilo, peaneni mikono. Na huu ndio uungwana, ndio ustaarabu. Ndio kuishi pamoja. Ah. Oh. Nenda kaniombe msamaha kwa dada. Mweleze kama haya tuliyozungumza. Na yeye naomba unaitie mara moja. Oh. Karibu. Ah, habari yako mwingine? Nzuri. Shao. Marahaba. Habari za nyumbani? Ah, nashukuru. Karibu. Ah, asante. Usishtuke sana. Ah, na kawaida. Ah, pole kwa usumbufu. Ah, ila mimi ni afisa usalama kutoka kituo cha kati. Na taarifa tumeipokea muda mrefu, tulikuwa tunaifanyia kazi. Kuna mtu mmoja anaitwa Kufinya Amisi. Nadhani huyo mtu alikuwa anafanya matukio sana. Kwa hiyo tumeona ngoja tuishughulikie
Hivi ninavyoongea kuna askari mmoja nimemwacha naye hapo tayari tumeshamkamata. Kwa nimeona si mbaya nije nikupe taarifa mwenyekiti. Kwa hiyo taarifa hii ninakufikishia. Kama kutakuwa na utaratibu wowote wa kuwafikishia ndugu zako utafikishia. Sisi tunaondoka naye. Mimi nashukuru sana. Kiukweli kwamba ulichokifanya ni sahihi. Mimi kama mwenyekiti nimelipokea na nitawapa taarifa ndugu zake na jamaa ili waweze kufahamu kilichotokea na kutakia kazi njema. Basi sawa, mimi nitashukuru sana na vile vile tunaomba ushirikiano wako. Haina matatizo, tuko pamoja, si ndio vipi? Ndio lolote utaniambia. Inshallah hamna tatizo. Ndio wajibu wetu kama viongozi. Haya, asante. Haya, karibu kijana. Haya, kazi njema. Haya, asante John. Haya. Hai mitihani. Haya.